Jana musilale, lale lale, Jana musilale. Check it, Sunday, Sunday. Lale, lale, vijana musilale. Bado mapambano, mapambano. Bado mapambano. Angalia nyuma, bado mapambano. Vijana musilale. Lale, lale, vijana musilale. Sasa kuna ingia kwa shot. Sasa. Pambano, bado mapambano. Lale lale vijana musilale bado mapambano chunga chunga Vijana musilale, lale lale, vijana musilale, bado mapambano, mapambano, bado mapambano, vijana musilale, lale lale, vijana musilale, bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano jana musilale lale lale jana musilale bado mapambano mapambano bado mapambano jana musilale lale lale jana musilale bado mapambano mapambano jana musilale Jana musilale bado mapambano mimi nimeshukuru kwa dini yenu so mimi naenda but vita ya upinzani na kukosoa serikali lazima ifanye nini niendelee na hii vita si ya Raila Odinga peke yake na Kalonzo Musyoka ni sisi walisafanya kazi yao wamesukuma mali wamesukuma ni wakati ya vijana pia tuchukue nafasi basi namna hiyo namna hiyo hiyo uoga usikue nayo mtu muoga anakimbianga hata kiona kivuli yake kitoka mara tatu anasema leo anauliwa kabisa kiongozi kabisa so kweni pamoja tupigane na tuombea Raila Odinga na Kalonzo Musyoka Mungu kwa sababu Raila Odinga akikosa hata wewe mwenyewe bibi yako utanyanganywa kabisa baba wakina Ruto hawana haja na hawana plan ya kujenga hii nchi wana plan ya kutunyonyoa kutunyonya na kuchukua mpaka mazungumzo zetu hatuwezi kubali ama wewe utakubali unyang'anye mimi bila kukubali hatuwezi na hii ni vita ambayo lazima tunini chukue pamoja na mniombee Mungu na timu ambayo nitaenda nayo Mombasa hii wiki ambayo tunaanza so lazima ujue na tukue na umoja mmoja wenyu ukipata shida tunakooperate tunasaidiana sawa sawa sikwe tu na siasa peke yake nikisikia kitu kama ni kazi Na iko mtu ambaye amesoma kuliko ule najua. Unaniambia tunafanya nini? Tunasaidiana. Namna hiyo? Kabisa kiongozi. Kila mtu asikue juu ya mawe. Kabisa kiongozi. Wengine wakue juu, wakue. Wengine wakue chini ya mawe. Wengine wakue juu ya mawe. Wengine wakue nje ya mawe, si ndio? Kabisa baba. Si ndio? Kabisa kiongozi. Ria. Ria. Raila Tibim. Tibim. Ruto Siaka. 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 Gigasagwa mawe. Mawe. Asante.